Tumejifunza mfumo wa umwagiliaji wa kutumia miale ya jua, yani solar powered irrigation system, ambao unajulikana kama SPIS, unaweza kuwa suluhisho kubwa ya kukabiliana na mvua zisizotabirika na kiangazi. Kwa umwagiliaji wa solar, unaweza panda mazao yako mwaka mzima na kuwa na mazao mazuri na bora. Unaweza kupanda mazao ya biashara ambayo yana bei kubwa sokoni. Pasipo gharama uendeshaji, mfumo wa umwagiliaji wa sola ni hatua kubwa kuliko pampu zingine ambazo zinatumia umeme na mafuta ya diseli, ambazo ni gharama kuziendesha, na wakulima wengi wadogo hawana umeme. Kupata mfumo wa umwagiliaji wa sola ndio mwelekeo mzuri. Changamoto ni huu mfumo wa umwagiliaji wa sola una gharama ya juu kidogo. Hivyo, unafaa kuwa na mpango madhubuti kuupata. Unaweza kufanya kuweka akiba ya pesa au kupata pesa kutoka kwenye kundi la wakulima au benki, au kutafuta muuzaji ambaye anakubali malipo ya polepole au kwa awamu. Kwa ujumla, gharama ya mfumo wa SPIS kwa shamba la ekari moja ni kati ya dola 1000 na dola 5000 za Kimarekani. Kabla hujapata pampu, ni vizuri kumwalika mtaalam ili kukadiria maji kiasi gani unahitaji kwa kumwagilia au unyunyizi. Mtaalam atatathmini kama shamba lako linafaa kuwa na mfumo wa SPIS. Na kama ni ndio, ni pampu aina gani inafaa kwako. Kumbuka, mapampu tofauti zina uwezo tofauti. Mfumo wa SPIS inajumuisha sehemu mbalimbali ambazo zitafungwa shambani kwako na muuzaji wa pampu, ambazo ni pampu ya juu kwa juu au inayozamisha kwenye maji, kinasa miale ya jua au paneli ambayo kinageuza nguvu ya jua kuwa umeme, kielekezi au kontrola kinachofanya pampu iwake na kuzima, tenki la kuhifadhi maji, unaweza pampu maji na kuhifadhi kukiwa na joto na kumwagilia asubuhi kukiwa kumepoa, mifereji na mabomba ya vitoa maji ya kunyunyiza kutoka kwenye tanki hadi kwenye mimea. Mfumo ukiunganishwa vizuri na kwa usahihi, utahitaji marekebisho kidogo kidogo tu, iwe ni wewe mwenyewe au na fundi. Jifunze zaidi kuhusu mfumo kutoka kwa muuzaji na furahia faida za mfumo umwagiliaji wa kutumia miale ya jua, yani solar powered irrigation system.